Shootwat, Kenyan Karis, all the man Beno. Not say that's a good one. Zimenishika, tunajua kwanza ni my blood. Papa Charlie sharpen up my skill. Siwezi kuwa blood ama nigga wote kwanza. Mina wa grand access. Papa Charlie designing mother yao two grand skiza. Skiza Iza. Papa Charlie kwanza mi siwezi igiza. Okay, mimi ndo ule mina ingiza. Mchana hata kama tukuna kagiza. Yeah. Agiza. Tunaagiza. Maliza. Maliza. Kimaliza. Akiweza pandisha. Siders tuna come. Hadi walisema tuko on fire. Kwa hizi bitu kizikili kama choir. Bro, sizime yongoe mabisto. Jio si wabaya. Hizi huku zikili. Tunazikili kama choir. Middle finger kwa game. Kwa awa razi. Tuna come kama paparazi. Kishu kwa game. Yeah, yo. Atuski, rap tumegeuza manzika kuwa kichinjio. Marapa wezi hia, ni kama wana masikio. Usikuwa na ufalda bidi mwanzo mekalia manze makalio. Usiki mwanzo tuna wakini waze kupiga manze kilio. Niko figwe shanga manze, what's wrong with my brain? Niko fit, iko insane, nafanya nago manze in pain. Mitafi ni excess, ni rap tom, vile mina di drain. Usikina kama rap ni serious, but mimi ndio grain. Vile mina kama usiki wanka manze, hika nda jitipend. Zupako alikam manze, kumbe ni depend. Kala shanga manzo kwa toshe adia kuyo shimo. Nena kama usiki, kiza manze hina fumbo. Nishika, ile niko madre, ile mina kigaibu, dadani mibaibu.